pale Thika Town kuna ule msukumano wa magari wakati inspection inapofanywa. Unapata magari ziko mingi, hazina mahali ya kupakiwa, zinapakiwa kwa barabara. Unapata jam, watu wa Makongeni wakienda ku access town wanapata wako na shida ya kufika huko town. Lakini sasa wakati imeletwa pande hii, hapa itatufungulia mabiashara, itafungua watu wa spare parts watakuja hapa. Jumana hapa kuna sehemu kubwa, pia soko iko tu hapa karibu, stage iko tu hapa karibu. Utakuwa na access ya hata kuambilia mtu hata ametoka mbali wapi. Kumuambia amekuja Thika Inspection Center, atakuwa tu around Thika Garissa Highway. Hakuna mahali ataulizia njia ati anaingia Thika Town. Kwa hivyo itakuwa ni virahisi ku access hapa, na still itakuwa ni virahisi sana wakati kuna kumeanza kujengwa hapa. Tunashukuru sana serikali, maana walisema ni bottom up na vijana lazima wapate kazi. Kwa hivyo ile miradi itakuwa hapa, na ndio ni ujenzi ndio tumezindua usiku wa leo. Itapanua nafasi za kazi kwa vijana na contractors wenye wako hapa, ma suppliers, driver, ndio maana niko chairman yao. Sasa kutakuwa nao ni madriver atakuwa kileta mchanga hapa ama kokoto, watu wa loaders watakuwa na offload hapa, watu wa kujenga pia. Kwa hivyo itakuwa na timu kubwa sana itakuwa kifanya kazi hapa. Mradi huu inaitwa Modern Motor Vehicle Inspection Center, ambaye ni mradi kubwa sana ambaye inafanywa na serikali yetu kuu ya Kenya kupitia usaidizi ya World Bank, ambaye itakuwa mradi kubwa sana katika Horn of Africa. Na MVI Center ama Motor Vehicle Inspection Center ni mradi ambaye tutatumia kama NTSA ku make sure magari zetu ni roadworthy. So tutakuwa tunachukua magari zetu pale kufanyia inspection, and this will be a 6-lane inspection unit ambayo itakuwa kubwa sana. Itakuwa pia na upande wa driver testing unit ambayo tutaweza kutumia hata simulators kufanya driver testing. Mradi huu itaweza kutusongesha kwa mambo ya inspection ya magari kutoka 200 ambayo tunafanya katika ama kwa wakati huu hadi karibu 1000 kwa siku. So kwa hivyo sisi kama NTSA tunaiona kama ni mradi mkubwa ya maana sana katika utekelezaji wa mandate yetu ambayo tumepewa na katiba, ili tuwezeshe kuachieve mambo ya road safety kupitia kwa motor vehicle inspection. Mradi huu itakuwa kwanza kabisa ni the biggest katika nchi yetu ya Kenya, na hii haswa inalenga region hii ya Central. Wakati tulipofanya feasibility study tuliweza kuona ya kwamba hii ni region ambayo iko na magari mengi sana katika Republic yetu ya Kenya, na hivyo sasa ndio tukahamua kama NTSA ya kwamba tutaanzia Thika. Lakini hii ni mradi ambayo itasonga katika pande zote za nchi yetu ya Kenya. Na hata hiyo sio ile ya maana zaidi. Ya maana zaidi ni kwamba hii inspection center ndio itakuwa kubwa sana kushinda hata ile ya Nairobi. Meaning mabasi zote zitakuwa zinakuja wapi? Hapa. Matatu zote zitakuwa zinakuja wapi? Hapa. So kutakuwa na a lot of economic development kutoka pahali wapi? Hapa. Na ndio nikafika hapa siku ya leo. Na nyinyi wenyewe ndio mtasema ni gurume kama simba. Ukisikia mimi ni mama simba, nitaguruma kama simba.